Thukuru cia guthomera origiti no irathi nambere kuongerereka bururi-ini, na riu namba ya thukuru cio nikinyite nginya 65. Thibitari wa Mutunguru mwena wa Gatundu County-ini ya Kiambu ni imwe iria itanyitwo kwaramio na ituike thukuru wa kuheana mathomo ma urigitani. Na wale watu wako wa pande hii ya Gatundu South wawe na chuo yao ya KMTC ambao mnaweza kusema ni yetu, na tutaanzisha hapa katika sehemu hii ili watoto wenu wasome hapa karibu. Na watoto wakisomea hapa wanaenda kukua nasi wapi? Karatu, si ndio? Na Kenya mzima. Mobuge wa gicigo kiu Moses Kuria oigite thirikari ni fagite kuruta kigina ni gukwararamia mufango ucio. Ndio tutaenda kuongeza pesa mingi zaidi. Tupanue ma KMTC Kenya hii. Daktari wa Kigoma hatutakufa. Oigite manathini manyitaga itemine ne hari urigiti, na kwa ni hari bata thukuru ucio ciongererwo kuona manathini o manyitaga mirori ria madagitari magoma. Kama sio KMTC, kukekua na watu wengi sana wamekufa katika hii mgomo. Aikari aria marigiciirie nimoritie moye, mweke, ucio. Tajiremo ya wajoria kuona mufango ucio ni gutwarithia nambere gicigo kiu na njira nene. I'll ensure we give you a lot of money so that you can be able to expand KMTC kila pahali. Tumetoka kwa haraka ili tuhakikishe tutapata manyumba hapa wanafunzi waweze kukaa karibu na chuo hii. Mufagoshi gukoro riruguru akigena gya CDF ndumwe na thirikari nene. Hadu ina Inooro TV jitago wajiko wa Kimani.